Korogwe wachape, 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 wachape. Hatumboi, hatumboi, hatumboi. Kuna wasichana wangapi wa mkuki? Wasichana sina. Rasco Medi Bingwa Viporo Tanzania nzima, kama nilivyokuambia nitakuletea habari zote zilizopo katika viwanja hivi vya TTC. Hapa ni Korogwe Tanga, na hapa nipo na mwalimu ama mkufunzi, ukipenda mwite kocha. Mkuu, habari yako? Asante. Kwa majina naitwa MUKSINI AYUBU KUMBUKA, ni mwalimu wa michezo kutoka halmashauri ya Korogwe Vijijini, michezo ya riadha. Wewe upo katika kitengo gani? Mimi nipo katika riadha. Riadha ambayo inajumuisha kukimbia, kurusha, kuruka na kadhalika. Ni shule yako wewe, ni shule gani? Nafundisha shule ya sekondari KWAGUNDA. KWAGUNDA. Kwa ambaye anakutazama ama anakusikiliza, KWAGUNDA iko wapi? KWAGUNDA hapa ipo mashariki mwa Korogwe mjini. Kama unaelekea Mnyuzi kilomita 13 kutoka hapa tulipo. Kwa wewe mtazamaji, njoo KWAGUNDA, kuna vipaji vingi. Mkuu hapa ataenda kuzungumza. Yeye amefundisha vipi vijana wake, na vijana wake kwa siku ya leo wameibuka nafasi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Mkuu, una vijana ngapi leo? Umeingiza vijana ngapi katika mashindano? Almost kwenye mbio zote kuanzia 3000 na 1500 nilikosa ushindi, lakini kuanzia mbio za mita 800 kwa fulana, wasichana, mita 100, 200, 400, zote hizo nimechukua nafasi ya kwanza na ya pili. Na mabado tunaamini kuwa kutokana na hali ya hewa kuwa hivi, hata zile sekunde tulizodhibiti hapa zipo chini kulingana na hali ya hewa, sio rafiki kwa mchezo wa leo. Unaweza kuniambia kwa nini mita 3000 umepoteza ubingwa? Kwa sababu ya mazingira kidogo, kuna mambo fulani ya kiufundi hajakaa sawa, kuna watoto walipata injury siku ya jana katika mazoezi mepesi ya jioni, kwa hiyo ikapelekea hali ya kutokuweza kushiriki vizuri katika michezo siku ya leo, na tukakubali basi bora tukaze tujikaze huku tulipokuepo tuweze kufanikisha. Na kweli namshukuru Mungu tumefanikiwa, tumeshinda, na kama hivi tunaongoza kwenye riadha mpaka sasa hizi. Asante na mshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaniibia siri kidogo, ni ipi siri ya mafanikio kwa hawa vijana mita 800 kushuka chini kuibuka mshindi? Unawafundisha vipi hawa? Of course, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili ni mshukuru mkurugenzi mtendaji wa Korogwe Vijijini. Cha tatu afisa elimu wangu, wakuu wa shule wote waliohusika kwenye kamati, ambao walikuwa mstari wa mbele kutupiga bega kwa bega kwenye kuwasaidia watoto hao kuwa wanafanya mazoezi, wanakaa kambini na wanapata mahitaji yao stahili yote wanaotakiwa kupata kama vijana ambao wana michezo. Na kweli nashukuru Mungu tulipata mahitaji hayo, na tunafanya kazi kama hivi, na tunaamini kuwa huu ni mwanzo, na sio hapa tu, bado kazi itaendelea. Kwa wewe unayetutazama, basi amini ama usiamini, michezo ina faida kubwa kwa vijana wetu. Kwa hiyo kama una uwezo, hebu wekeza basi, kama ni vifaa, ni maji, watoto wakienda makambini, ili waweze kufanikiwa katika mazoezi yao. Maana mazoezi yao wakiingia katika hii michezo, kesho na kesho kutwa, apart from school, anaingia katika hii michezo kama ajira kwake na kuisaidia familia yake na kuvuka mipaka kuitangaza nchi. Ama unasema kabisa michezo ni ajira, na tunaangalia katika Tanzania yetu watu mbalimbali, wakina Philip Betibayo, wakina Nyambuyo, wakina nani, watu wameshiriki michezo ya majumuiya ya madola na wameweza kupata vitu ambavyo sasa hivi vinasaidia michezo yetu ya riadha, japokuwa mwamko ni mdogo sana, lakini wamesaidia kiasi fulani kukuza michezo katika nchi yetu. Na ndio, na kingine, wadau mbalimbali hapa Tanzania wajitokeze kuwasaidia, sababu watu tupo, tuna uwezo, tunafanya kazi kwa kujitolea. Hatuhitaji pesa, tunachohitaji sana kujitolea ili tuipeleke Tanzania mbali. Sawa, kama tulivyosema vile mama anasema loyo tu, basi sometime na watoto vijana wetu wa Tanzania wenzetu wakashiriki mashindano, wakaitangaza Tanzania zaidi na zaidi. Bwana, huyu ni mwalimu kutoka KWAGUNDA, na mengi ya kuongea, lakini kwa leo ngoja ishie hapa. Mimi naamini ipo siku nitamtembelea pale shuleni kwake KWAGUNDA. Mwalimu, mimi nakuahidi na naomba nikija unipokee vizuri kabisa, na uniandalie washindi wako wa siku leo. Asante. Naomba tu nitoe kauli moja tu, niwape kauli moja tu watu wa kanda yetu, kuwa Korogwe Vijijini hatupoi. Ukija sisi tunachapa, tunachapa, tunachapa. Tunaweka kabisa. Bwana, nashukuru sana. Bwana, ulivyomsikia ticha wangu, huyu hapa ni mwalimu kutoka KWAGUNDA Vijijini. Anaga masiala, anaga kazi mbovu. Kauli mbiu yake anasema, ukija kizembe anapiga anachiapa. Oya we, Rasco Medi Bingwa Viporo. Twende mbele ukazidi kupata udambu udambwi. Usintolee.